watsungunu wa mvinyo, na uvura bangi, kwa tu uswali, wazowa na haramu, na upuwa mba, kwa tu funga, wafanyo nai, kwa tu shilia dini, kwa tu towa swadaka, kwa tu fanya, fa in abaw, mgude welezuwa in abaw, ikawa haraya, kwa tu taha watubie, mgungojoka wafanya jaba, wala waharaya watu hanza waswali, wala waharaya watu hanza wafunga, waharaya watu hanza watuswadaka, waharaya watu hanza usume Qur'an, wakata kwa tsa, ngojuko wafanya, ngojuko wa nikabaye, ngojuko wa adhibu, wahara, hapa kwa tuanza watubio hawa, wa kontinye uze mbizila, wa tingo kontinye ze mbizila wafanya, wa kontinye ne vinyo, ne lebangi, ne uchanfu, watiswali, watitubie, zina, ya haramu, wana haramu, pwazimu, kwa tuta watubie, kwa tuta, ya boji, kwa eroba ya wa adhabu, nyezi mkwamba, wa in abau, ikawa hara ya ujana tauba, wa ntasamaha, nyezi mkwamba, fa ana tabibuhum, Hamba mimi doktori wao. Sina waranti. Je, hamba faana tabibu. Hamba mimi doktori wao. Kwa wana wade, ya kwa sina ujua ni waranti no wade. Wafeno wade. Hamba mimi doktori. Lazima ni watasheda lao ili ni wavonesi. Nitu watashia mwana medikama ili ni wavonesi. Ili wareje yohangu wajua tubie. Tito walisha tu. Tituwa vile shabala wala athabu. No, mimi ni doktori wa hao ni so tahamwa na medikama speciali ni wa rakabishi. Allah! Hida la undalivi wa mnyezi mungu joka wa rakabishi. Ya Allah! Ya salam, ya salam, ya salam. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa inabahu, mnyezi mungu mwamu. Ikawa hara ya utubia. Ikawa hara ya ustaghfir. Waharaya utsaha saba mnyezi mungu amba faana tabibuhum haba mende doktori wa hao sinauwa beshabaya wala mende doktori wa hao mjue na mnanjufanya tena wao yengu wa doktori ya doktori mungu wafanyilo dala wa hindi isha mnyezi mungu elezu haba hindi ni abetalihim bil masaib li utahirahum minal maaib ya Allah fundi kuendelea hanze fijo hadithi kudisi ngeja Nyezi mungu amba abitalihim bil masaib. Hamba u doktori wa hangu njoka wafanyilia. Hamba abitalihim. Hamba gamjua ni kamitihani bil masaib ya problemu. Nchashin tintinti za duniani. Ni watarabu mna problemu dahoni. Ni mtarabu mna problemu wa sante. Ni mtarabu mna problemu katu uzaya. Ni mtarabu mna problemu katu hundra mrumme. Ni mtarabu mna problemu katu hundra mrumshe. Ni mtarabu mna problemu katu hundra zila kautaha. Ni mtarabu mna problemu ya dwese ya kautaha ketukiri. Ni mtarabu mna problemu ya lonjuma kautaha kajanikiwa. Ni mtarabu mna problemu mtitabadini. Li utahira humina lmaib. Ilini wahose zila mbiwafanya wana zila aibu. Ilini wahose ili wajone shilea. Kwa hivyo naze tabu zila, na nsaye funde mtole fatia, deja sandi soneshelea. Ah, yekaba tseduwa yikobe mwana hapotea, ili njuhuridi, ili wajoneshelea wa wandi waza, alafu minde doktori nga mwanzu ni wanikawa na malalao, ili njuhuwa rejezi. Ya Allah, ya salam, ya salam, ya salam, Allahu akbar, ya salam, ya salam, ya salam, Allah. Fundi, endele hadithi l-Qudisi, tani kamunjo, tambinu hadithi l-Qudisi yulajibu. ينو هم حديث القدسي العجيب الحديث القدسي العجيب الله الله يعني فندي عند اللي يزادونك تامين كمان شو عند اللي يبارتي يدونك تامي تامي أنت في جو تنتين في جو ولا تنتين زاروبا ولا تنتين حركاتي ولا تنتين في جو نعم رجز لكلمة لا بعث نريشه بفندي لكلمة لا بعث ميزمو كمان جيني أبتليهم بالمصائب لأطهرهم من المعايب هبا ميواني كاقزام يا بروبلم نتابو ولا تسوكانغ موايينغو ولا تسوكانغ موانزو نوانغاميز زمبوادي زيلا نوانيكا ولا نسوانغاميز ولا تسوكي بروبلم ولا تسمي بلابو ياتونا مرمي بلانغاني منيكو عندابو فالي كاسبار متونا ريفالي تسمي فنزا نو فالي نسمتاها نمهوسي نملافي Mwanzo ni mlave zembiza hae ya kaudofanya, ni mlave, ya madambia hae ya kawiafanya, alafu, woyalona yala yandi waza, wangunga mwanzo ni mlave. Tsimnika mna problemu ya mrumme katuhundra, ili ni mhose, ili aneshele, ya rejei wuhangu jambe, na niwambe mungu.
jifikirie na nani soswali. Ze problem zila. Wade ula na mninka, wala tuka wala ntina kakumbonesa, wala mjoka kumunikesa, atisha, amwanzo ni mhose, au kami de doktori mgude wambu, ilini jwa kumrejezo hangu. Nisani mrejeze. Sina ujwa ni mbulecha uyangamie, ntuwaza ni mbule angamia nje mroni. Nyezi mungu nunga, tutaha, mungu kasaha aulisha waingia moroni, ataha auregle. Ataha auregeze hae. Ataha auregeze mbele yae. Vavu asiutratibisha. Kwende doktor, amba wa ana otovivo. Amba mide doktor wao. Mwanzo ni mrekebeshi. Haizo uja usonu wade ulawe tanda juu. Uparalize. Wala mungu nguanzo ya urekebeshi. Ava kuja kekelili. Wala mungu joka hunika unono. Shabala kanza urejezo kahirango. Ileka uono. Shadeja wala usa urejeo hae. Wala ava kuja kanza dininu. Ava kwa kuswali normal. Ava kuja kufunga normal. Ava kuja kana urali na tasbihi normal. Ava kuja kusoma Qur'ani normal. Ava kuja kishilia darasa normal. Alafu hupotea kutukirwa rejei. Vahe mga unikaila ilia uhose. Ila dile dalawu. Haundoka li dalawu. Wade unu ilini mrejezo hangu. Harumo wade ula nguja ndiso nifikiria. Wade jubala. Yandiso tubia, yestaghfiri, jana samaha, yajajawa. Yandiso swali, norendaji, nofanja. Apre ekati mniko unono. Vala sale kelea. Wala sarindi hamsalihina. Wala bahangu somu Qur'ani. Wala bahangu mruishila darasa. Wala bahangu mruja. Ayuzi, nyesu mgambe faana. Tawabibu, mide doktor wahi. Subhanallah. Abaye kaja hundrum rumme. Tabuye shilo kabala. Wala ndi sotubia. Aja hundrum rumme. Wala sandis. Wala kaja kauzaya. Abaha sandiso zaya. Wala miyazi mgasa hamrejeza. Wala buya tuka bahasa zangu jwadis. Alhamdulillah banja kauzaya. Alhamdulillah banga mswali. Nga mfungu mgwani kwa mwana. Ranzili zila. Wala mgwasa mnikala dala. Wakatila hasa kontinye. Wala wakatila kwa kajaka uswali. Aba hasa ndiso swali. Haja parse mwana. Abangu wanzo kontinye. Shukure mungu. Alhamdulillah yudo swali bangu wano mungu kwa mwana. Wala mwenyezi mgwasa mnikala dala. Do swali bangu. Do ishile darasa bangu wano wafatia weja makubuli. Do ishile darasa. Do swali bangu wano wafatia fundia utole ile ije makubuli. Ngono uzaya. Huono iyo hunrujao. Huono mashallah huwade ulawa. Ufanya do ufanya. Mwenyezi mgamba faana tob. Mide doktori ni joist ya soya humregle ni mrejezo hangu. Ya Allah. Narendele watu kufuri ya hadithi lkudsi. Tibakisha na wit a set minute nizabaki. Nga mwangalobo juwano. Harumwa YouTube. Walo YouTube nga mwangalio. Nga mwangalio o walio YouTube. Nga mono. Nga nyabu nyontipia. Walo Facebook nga nyevu. Allahu Akbar. Kala mwenyezi mgini mna kusoveshi umbesha. Mguye kumaya ni yangali. Ina mna kusove. Ina mna kuhanza shumbe. Ina mna kuranza. Subhanallah. Narendele hadithi lkudsi. Mwenyezi mgungelezo. Narendele. من أتاني منهم تائبا تلقيته من بعيد. سبكشنا ست منويت نزابك ست منويت. الرست ست منويت سبحان الله. نسمع قول لازم. من أتاني تائبا تلقيته من بعيد. إمرو جونيتا يا توبيو هانغو. Basi nga mjomparisiza ni mrenge, rangu hule ni mrenge. Je, man atani taiban. Nyezi mkudu wangu, ya mrujo njili ya mwanzo ya tobie, talakaitu humimbaid. Nga mjomrenga rangu hule, nisom akwe depilwe. Tina umidza ya wasulo hangu, mitomrenga rangu hule. Yani, example ntintiwelewe, mjeni uhujiliyo. Alafu kutulinda joda honi. Shahu endu harume frontier uende wa mrengera nziho. Hau kutulinda jiho mjini. Uende ho aeroport uende wa mrengiho. Hefura haya hauloniyo. Yefura haya hauloniyo. Ni mjini waka kubo ya jao. Kutulinda joda honi. Shahu endu hatu aeroport na badangu joko joda honi. Shahu endu hatu aeroport uende wa mrengera nguhu ula huja. Mahimnya zimugamba o wanru wanzo watu biye. Waumika do walinda wajevano. Hamba waunga mwarengo rangu hule. Tzi warenge vangu yuko tzodali ya hasheo. Namje. Mungu mwani. Namje. Ya Allah. Subhanallah. Man atani taiban. Mtu aso jambile yangu ili anitai samaha. Ili atubie. Yatahe samaha. Nyezi mga bedini. Talakaituhu mimbai. Womi humrenga tsimu akoi rangu hule. Nuhumrenga rangu mbali hule. Nisimrenga tsimu linda javani. Hawka mnyezi mungu.
يوجي ورمحادثة متمكنة الله أفرح بتوبة عبده منزمك يوجي و نتوبة يهم رمها كحاجة نتوبة وهاجة متحسامها إلي يتجون جمرون يتجون رعذاب بهمك يوجي و غدو رحانا مزادز يجي و وقت يلون منامانا يمجي مزادز يتوبة روزايا يا فيرازيلا بيتالي بيا يا توزاي يا جايا هوندا باهاتي عند لونغوزاي يا زمانا وهاداني مزينغار يا فراها يا كوكا نيو شهاديتي الله افرح بتوبه عبده من الام من فرح الام بولده ميزمغو يو فراح يو جيبيوا يو كاكونتا بليس اكمغو ما هي هاتسا هاسا ما هو غاي amjana tauba bahimku yujibi wanamruma ola hata ya umwanza hata idepanse mzadze ya tsuparo za mwana ye premier fwa ya kauja ya ze mwana ola ya mzinga refuraha ya lo niyo tivode tivode bahimku yujibi wa hata namruma raha na mzadze ya jibi wanema na ola ya mzaya yule namna mgwa kujibi weka huonu hurutubia yujibi wa hata mruma angu kana kauja mroni ola la kel ya mgwa ujibi wa sabari mrumu wangu tsoi kana kaunja mrone alhamdulillah mrumu wangu tsoi bani tsina ka muadhibu haja kaunja samaha tata tauba astaghfirullah mrumu wangu bani kana tsona ka tsona adhabu za kabrini bani mrumu wangu ngujo ka hunda muso mwema mrumu wangu ma mbi ujini wa hata dabu wa sovea ya ujini wa hata wa sovea ya ujini wa hata wa rejoa ya ujini wa hata wa sawareje ya ujini wa hata nawe au ka usa usovea kana ka hunikala baya kana ka hunikala wa ujini wa hata yikanza huni mru hapotea yekanza wone mwanadamu yangamia njemroni mwezi mungu yujiwe kaono urejoha iluti njemroni subhanallah narendelele hadithi alqudsi allah man atani minhum taiban mwezi mungu welezo emru jonjilia batibakshana cut minute bizabak just cut minute man atani minhum taiban yemrikao ndoyani jilia harimu wanadamu wao taiban ya jayatsa hatauba ya ntahasama hami mnyezi mungu zembiafanya mnyezi mungu amba talakaituhu mimbaid uomi humreseve rangu hule niti mlindia johangu uomi humrenga rangu hule nimbali hutu kufuneshewa hata njoko johangu ya mungu bali waje Allahu ala yeba wa malaika ya wabiha waje wa hurengeha utukufu yeba nda yewa yezi rahma za hengu tuzibi hoda honi uli ya hufure eba nguwe nguwe kwana Allahu ala nguhure ngura nguhule rao jawasilu hai Allahu akbar hasheo nguhure nguhasheo na utukufu na utukufu na neema na furaha Allahu akbar nisi mungu welezu wa man aaradu anni wa man aaradu anni nadaituhu min karib wa man aaradu anni هرش لي حد في القدس بس بكشنا كاتمو إذا باكيان إربكشنا كاتمو إذا باكي ربكشنا كاتمو زه حدث سرنا ليلة تانجا سومي سوري ربكشنا كاتمو هاي نرجو هرمز كاتمو يا مواندو ومن أعرض عني ناديته من قريب ميزم قنقول ليزو نجوني بادينغو mwanadamu aharaya kataha arejei hangu ya tubia. Wala utuanzajo hangu ya tubia ya sifanyi stilfar katutaha. Mende doktori wae. Simnika mitihani na jao. Katu ukiiri. Simla uzana wade ya rejeyo hangu. Ili mjwa humniko unono. Katu ukiiri. Simla uza problemu ya uzaya katu uzaya. Ili ni mregle ya rejeyo hangu ya ndisuanze dini ya hangu. Katu ukiiri. Simnika problema mrumme katunda mrumme ilini mregle konga ni mwanzu ili ya rejo hangu njwa humnika izo pia katu ukiri simnika problema marziki tia sasa nye marziki katu hea zeze marziki ya kaniyo tia baya emilango ya hae tia baya simtina bloka jize tabu ili ya neshiloka na nreje iwa mungu junedi na ombe mungu na natahe duwa ni ombe na natahe fatiha ni ombe mungu na nauzi sefundie duwa hindini ni ombe wa zetongozi blok ili ya juu neshelami mnyezi mungu ya jatahe duwa au ya tahe swala ya swale au ya tahe stighfaru au ya tahe swala ya tauba yani ili ya juu reje basato haraya timuone saizo pia ni mregle katukiri ya waje mnyezi mungu mronzi uwa mnikuwa na problemu ili ya juu kushelareje wa haote na umregle
haharaya katsukir ewo jengo mrodi tena Mwenyezi Mungu ambala wonsumranzi yengo mnikonda ziva tena Mwenyezi Mungu ambala waman aradhani ye joni badingo haraka tswanzare je na daituhu min qrib womi humpara karibu ni humhira karibu nikaka hule naye amba womi ukakaribu naye swaf sidumpara naika tujwe namna ni mparao mrumo wangu tsengela huno katujwe namna ni mparao ninde umtiyoze khabaru katulandu mpara tsengela utubie tsengela ustagafir tsengela ukejao ni umpara karibu yangu mparo karibu jimungude ujwe namna juko fanyi yangu beko mru wadini yake karibu na wea dogibe ya utsengelezo karangalaze ndongo zinura uzi safundile suala la dini lino kariangala rauzi se kakabati swala ya utubi ala anda ni humpara karibu yoke tuanza hule karibu Mungu ya hangali ya nrongo zilo karibu zijogu aproche wewe ili ujo utengeloha Mungu Mungu ya utaha nrongo zilo akotezao ya hangala manzani waho matalani mtu manzani waho ya matalani ya udunga darasa ya jamvure kujara ishila darasa bafunda banrongo tizu na bozi joka na kheri ze problem zinu kujara renga dua tiyo alafu ila dua ila ngundu ya rendeji ila ndi joka uka sababu ya imania niso huja ya fatiha ila joka ndatolewa ya kibala yeje ila ndi joka uka sababu ya niso tubi ya yafanya njema zenro anye imanzani wala ulo karibu au fundi wala umanzani wala ulo karibu bala mgungwa bo gani mparu ha karibu yani ngutso vitanrongo zilo karibu bala ya hurumiezo ili ya hujo urejezo haa ili ujo urejoha Mungu, ili ujo amba ya Allah, ili ujo amba ya Rahman, ili ujo amba ya Rahim, ili ujo mpara Mungu amba ya Allah, ili ujo urejoha, ureji hae mbele yae, basi mauri ata uharaya asurumi ya ntrongo za karibu karibu, ili ya uvure tu. Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, ili ya uvure tu, ili ya uvure. Ntrongo za karibu karibu nawe basi uvurezo. Za karibu, awone ntrongo ya karibu karibu wale basi ihushashe. Uone mwana akakundwa ni ndongo kuona umujuza huno wandisende udawone auone mbandongo yihundu mbumaye kujaone za dazi dazinu basi mndongo wa karibu nawe wa simple au mndu wa karibu.